Kama tu nilivyosema kwenye video ya kwanza, imekuwa ni Jumapili tulivu sana. Yaani cha ajabu ni kwamba mmefanya mpaka William Samoei Ruto amejifungia. Eh? State house kabisa hajatoka. Yaani hata kanisani hajaenda. Yaani anaangalia tu dunia inavyoimba Ruto must go. Ruto must go. Mmewaona wale vijana pale Uhuru Park walivyoimba Ruto must go jamani? Yaani kuna wakati umefika pale, si majina yanataka ku yanaitwa majina ya wale ambao walipoteza maisha yao wakati wa maandamano ya hashtag reject finance bill. Pale palitakiwa pakitajwa jina, kwa mfano kama Rex, watu wanatakao kusema viva. Ah, sema ikitajwa jina ambacho unasikia ni Ruto must go. Yaani yeye umeamua kabisa ku, yani ameshuka kiukweli. Hata yeye mwenyewe alipo sasa hivi anaangalia TV. Yaani akiangalia Uhuru Park ni kubaya. Akiangalia Nyeri huko kwa kina Kahiga, kina Rigathi ndo kubaya zaidi. Sasa hata tunashindwa kuelewa itakuwa. Akiangalia opposition upande ule mwingine, kina Kalonzo, kina Yuji na kina nani? Mambo ni ya moto. Sasa hata nashindwa kuelewa jamani itakuwaje. Ruto sasa hivi amebaki kama yeye hivyo, amejifungia mwenyewe kule State House. Anashindwa jamani hapa nitafanyaje? Hebu angalieni hizi videos za kule Uhuru Park ndo tuendelee. Viva jamani. Haya, huyo alikuwa 12 years old. Kene Bionyango, viva! Rex Masai, viva! Matthew Choroge, viva! Kevin Mawasi, Bisley Kogi, David Shage, viva! Erickson Chero Motisya, Ibrahim Kamau Jiro, BVM. Inauma, lakini hatutazoea. Inauma, inauma, lakini hatutazoea. Hali ya binadamu duniani sikuzoea. Wakiendelea na ufisadi hatutazoea. Tumeshinda. Watu wangu wa barizenu, namba na cheze kita kidogo koreni. Ruto must go! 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 Sasa naelewa ni kwa nini William Samoei Ruto amejifungia kule State House. Aibu kama hizi hapa bwana. Heri hata ulale tu, yani ulale tu kabisa, yani hata usiangalie TV, usitoke hata nje, usiende hata kanisani. Kwa sababu sasa hivi hawezi akapiga. Unajua there is no way hata ajaenda kanisa. Yeye mwenyewe ndo alisema kanisani bwana. Siasa za, you know, kupiga siasa kanisani wacha ishe. So yani hata haoni haja ya kwenda kanisani kwa sababu kule nje mara watu watampigia kelele, mara wengine watamfukuza, mara si wengine watatoka kanisani. Yani jamaa ana stress nyingi tu, na naelewa. Na hii hapa ni funzo. Kwake yeye asione kama ni kitu kibaya. Yeah. Kama kuna mtu ambaye anatakiwa kuwa amejifunza ni William Samoei Ruto. Kucheza na watu ni kitu ambacho kinaweza kukuletea madhara nyingi sana. And going forward najua atakuwa anahakikisha chochote ambacho anataka kufanya anafanya kwa umakini, na lazima aulizie, sio kufanya tu kifua kwa sababu ushakuwa president. Yaani unaweza ukawa president jina tu, hauna nguvu, watu wanakudharau, watu wanakutusi, watu hawakutaki, you know, unabaki jina tu, hakuna. Leo angalia hata nani, angalia hata kule X watu walivyokuwa na address. Yule ni president, lakini angalia namna ambavyo watu wanazungumza naye, hakuna heshima. And haya yote yanafanyika tu kwa sababu hakusikiliza watu, lakini pia
kwa kipindi fulani alifanya kwa nguvu sana, alifanya kwa kutojali pia na wananchi. Kwa hiyo naamini imemfundisha cha kwanza, imemfundisha cha pili, naye lazima ajipange kuendelea mbele, afanye kitu ambacho kinatakikana. Lakini cha tatu, anatakiwa kuona kuna baadhi ya watu ambao wamemzunguka. Kama tu alivyosema, nataka ni kuchezee hapa clip ya Rigathi. Kitu kingine tatu, asiwahi kubali hawa viongozi wengine wadogo kumshabikia hata kwa sehemu ambazo hazitakikani. Unajua tulizoea kina Kimani Ichung'wah kumshabikia William Samoei Ruto hata sehemu ambapo alikuwa anafanya vibaya. Hata yeye mwenyewe anatakiwa kuzoea kurekebishwa na hawa watu. Ndio basi watakuwa wanamsaidia. Lakini kama ni hivi tu, yani watu wapo tu, then itakuwa ni noma sana mtazamaji wangu. Nadhani tumefika time ambapo yeye kama William Samoei Ruto ajue ni timu gani anatembea nao. Sio timu ya kumsifia. Na kusifia kila siku sidari kama anaweza kukusaidia. Heri hata ambaye anakurekebisha. Akwambie hapo umefanya vibaya, hapo unatakiwa kufanya hivi ili mambo yaende vizuri. Asiishi kwa assume tu. Uongozi sio kwa assume. Kuwa president sio kufanya unavyotaka. Kuwa president, yuzikati hapa umesikiliza akinyosha maelezo kuhusu nguvu ambayo wanayo kama president na hafai kufanya nini. Hafai kufanya, eti hafai kusini nini, wakati yeye mwenyewe anaambiaga wabunge pitisheni, anaambiaga majaji fanyeni haraka. Hiyo haiwezekani. Kuna kipindi alishawahi kusema, sio ilikuwa ni story gani, ashawahi kusema majaji wafanye haraka ama kama haiwezekani yeye atafanya. So yeye kama anahisi hana hiyo nguvu ya ku dictate kwamba ifanyike, then iwe ni kitu ambacho kinaonekana, kisiwe tu cha kuzungumziwa wakati cameras go on. Zikizimwa tunasikia ameambia sio nani afanye nini, nani amelazimisha afanye nini. No, Ruto anatakiwa kuwa amejifunza sana. I think wacha nikupe scenes za madhira, si ndio, Nyeri kama sijakosea, ili uone nini ni kitu kipi ambacho anazungumzia Rigathi Gachagua kuhusu serikali hii hapa ya William Samoei Ruto. I don't have a problem if the deputy president Rigathi Gachagua is a problem. Let somebody else lead this war on illicit brew so that it can continue, so that we save our next generation. But you cannot destroy an entire generation because probably you want to undermine one person. He's just a single person. How do you sacrifice an entire generation, a whole population, because you have a scheme against a leader? And the problem of that leader being truthful and descending to the ground. Mimi hakuna makosa ingine nimefanya hata moja, ni hiyo tu. Kusema tusikize nini? Yeah, that's all. Let's listen to the people. So let's be careful. Let's overzealous public servants not undermine the president and the government before the people of Kenya. Let us be careful. Let us think about the people. The people of Kenya do not want poisonous alcohol. They do not want illicit brews. Why are you forcing them to take poison and illicit brews? Yegere kia juge idwe tuliadwa Kristiano na tuliadwa kwali ya detoshiyama. Iwe wera witu ni kuwaraja detoshiyama na kuaragereria ndo itu to nio matohete kura na ni ni moyo wa koro to de wa guthuru katibu. I am an elected leader. I am not appointed, so I listen to the people who have employed me, and I always associate myself with the feelings, the views and the aspirations of those who have elected me into office. Even I assist the president, and I do assist him in all his work, but I continuously listen to the people of Kenya so that I'm able to give him good advice. I'm also able to make the right decisions, because leadership is about the people. The people must be in the center of each and every conversation so that we are able to make good progress. So mimi ningetaka kuambia maofisas kila pahali Kenya, I am not aware of any decision by cabinet, by government, to reopen bars that were selling illicit brews.
Those instructions are illegal and is part of the political schemes that are going on in this country. And those schemes are destroying the country. They are not building the country. And we would like to tell those people who have those schemes, please stop it. Don't undermine the president and his government by antagonizing the people of Kenya. Wengine wamekuwa na kiburi, wakifungua mdomo watu wanakasirika. Sindio? Yeah. Now watu ndio wanaharibia rais, wanaharibia serikali. Wako na kiburi mingi sana. Wamekula, wameshiba, wanatapikia watu ambaye hakuna kitu wamekula. Simu wapatie kidogo wakule alafu muwatapikie. Kaati huo. Eh, makaria, mwikwega waho unaweke ate. Yeah. And that is the problem we are having. You know, wewe umekula, umeshiba, unaongea vile unataka. Na kuongelesha watu vibaya, na maringo, na kiburi. Ambaye ni mambo ambaye haina haja. So let us help the president to succeed. Let us help him in his programs. But let us be humble as we talk to the people of Kenya. Twaririe ndu na gitio na twinyihirie ndu tuoneyo matuhete wira. Na mukubuke miaka tano ikiisha mutarudi kwa hii watu. Muka makora. Yeah. Matwaririe ila muna nakoma twaririe. Dikono ile kate. Eh? Mambo ni kama hayo. Sasa wewe vaa kabisa kiatu ambacho wamevaa sasa hivi William Samoto. Niambie kama hata wewe ungetoka State House na hii mvua na hii baridi. Si unalala tu. Hautakikani. Yaani wewe hakuna mtu ambaye anakutambua. Mpaka watu ambao walikuwa na wewe wala yani hakuna mtu, yani kila mtu anakuona yani kila mtu anaangalia tu ni wapi pa kupiga. Yaani wewe akiamka anapiga finance bill. Wewe akiamka oh mnatapikia. Wale wakiamka you must go. Hata wewe ungefanyaje? Si ungekaa tu uangalie cartoon ama uangalie movie tu tulie uone inakuwaje. But by the way unaona hivi vitu ambavyo vinaendelea. Ruto asipochunga bwana miaka mitano ndio hizi hapa zinakuja. Hakuna kitu atafanya. Na hata yeye mwenyewe itafika point aseme basi nimelemewa. Kwa sababu hata akiangalia ile support base ambayo mara nyingi anayo ambayo ni Mount Kenya hataipata. Ndo kitu nadhani ndo kitu kikubwa ambacho kinampa stress. Unajua hii finance bill as much as inampa stress Gen Z wako hapa na nini inampa stress sana atapata kura wapi 2027. Kwa sababu kama idadi ya watu ambao wanamchukia inaongezeka na mpaka wale ambao walikuwa wanamsupport trust me stress inakuwa kubwa sana kwa upande wako, anashindwa ataingia wapi. Ataingia wapi kwa sababu sasa hivi naye watu wanaogopa kuhusiana na yani kabisa mahusiano. Mtu kutengeneza mahusiano na Ruto sasa hivi ni shida tu, yani utaonekana msaliti. Ukijaribu tu kuingia ukae pale na William Samoei inakuwa ni balaa, inakuwa ni blanda. Alafu trust me, hii finance bill hii hapa inapita. Okay, najua kuna baadhi ya vitu ambavyo vitatolewa na nini, lakini kupita inapita. Ujue sasa ni kinyume na wanavyotaka Gen Z, kupita itapita. So anybody ambaye anaonekana na anahusiana au ana mahusiano na William Samoei anaonekana mbaya. Na ndio maana every time unakuta kiongozi anasimama inabidi anajidistance kidogo, anatengeneza kiga fulani kati yake na William Samoei. So lazima itakuwa inampa stress kwamba jamani kama watu ambao nilikuwa nao wananitoka wakaongezeka na wale ambao hawajakuwa wakinitaka since day one. Sasa hapa nitafanyaje? Kilichonishangaza ni kuona Mutahi Kahiga akisema wana regret kwa nini hawakumpigia Raila kura. Na juzi ameongelelea weekend ambapo kulikuwa na mazishi ya babake Jimmy Wanjigi. Ameizungumzia akasema tuna regret kwa nini hatukumpa Raila kura. Of course wanazungumzia kwa nini hawakumsikiliza Uhuru Kenyatta, kwa sababu sio Uhuru Kenyatta ndo alikuwa anawaambia pigieni baba kura. Mpeni baba kura. Ni nini sasa? Shida iko wapi? Huyu mzee heri mzee kuliko hawakusikiliza. Though kama Kahiga naizungumza, si hata Gashagwa tu ndani ya roho anajua vizuri heri hata tungempa huyu mzee as much as hata kama huwa hatumpendi. Tungempa huyu mzee. But again nimeona Kahiga amejaribu kuitengeneza ile statement ya Rigathi. I don't know kama ameisema hivyo kwa sababu Raila alikuwa pale, but anasema Kahiga anasema wana regret kutompigia
Yes, wana regret kutompigia Raila Odinga. And they can work with anybody. Umenelewa. But si unajua juzi Rigathi amekuwa akisema oh nini shida ilikuwa tu ni Raila. But again namsikiliza Kaiga na jaribu kuiweka kwamba we can work with anybody. Of which ni ukweli. Though unajua hiyo kauli dhana ambayo mara nyingi akina Gashagwa na wauzia watu wa Mount Kenya kwamba Raila ndio shida. But ukiuliza shida ya Raila nini hawezi wakasema. Umeniona, so inakuwaga tu ni ya kisiasa, but ukweli ni kwamba they can work with anybody. And Mount Kenya tunataka wafanye kazi na kila mtu, sio tu kwamba kuna mtu hawezi akaingia pale. Ni binadamu kama wale tu akina Gashagwa, you know, akina Raila, in fact akina Raila wamefanya vitu vingi. Unaona, so there is no problem hata wakifanya kazi pamoja. So sikiliza statement hapa ya Mtahi akizungumzia swala la kuregret kutompigia Raila kura ama kuregret kutomsikiliza Uhuru Kenyatta ambaye muda huo wote alikuwa anasukuma Raila Odinga, lakini walikataa kusikiliza na wakaambiwa Raila Uhuru ni watu wabaya and hawakupiga kura. Ito wito, the entire Maina Wanjege family, retired prime minister, Mheshimiwa Raila Molo Odinga, thank you for coming. My colleague governor James Orengo of Siaya, you still owe me a visit. Tumesema uniite na umekata. Viongozi wale wako hapa, I have also seen Iyala MP, Winnie Odinga. Maina Kamanda, Secretary General wa Jubilee, MK, my brother MK, na viongozi wote walio hapa, mabibi na mabwana, hamjambo. How are you? Nianze kwa kusema kwamba ningetaka niwakaribishe hapa katika jimbo la Nyeri, na niseme na shukuru kwa sababu ya maamuzi ya mwenda zake kurudi katika inchi ya mashujaa. Kwa sababu Nyeri ni mahala pa mashujaa. And I'm glad that he has come back home, na tunaenda kumweka katika ule mchanga ambapo Kimathi alitoka. Tunaenda kumweka katika ule mchanga Wangari Maathai alitoka. Tunaenda kumweka katika mchanga ambao Keoni alitoka na wengine ambao wametoka katika kaunti hii ambao ni kaunti ya mashujaa. Niambie jamii, you have totally no reason to complain to God, because 93 years is over and above the promises of God. I know the Archbishop will tell us that it should only be 70 years or 80. But Mzee has broken that record and is at 92. So now, James, Jimmy, na wengine, that should be your vision. At 95, 100. And we must say that when we have, as I was seated here, I was asking, nimeketi, and I was visioning my day like this, and I was wondering what would the people of Nyeri say, what would the people who come to my funeral say, and I said I want them to say what they have said about Maina Wanjege. That this was a man who had an opportunity to steal and get rich using ill-gotten wealth, but he refused to do that. He is a man who settled 1 million acres, but never took an acre in Nyandarua. But what are we seeing today? We are seeing men and women who are walking around carrying ill-gotten wealth, and they don't have the shame and temerity. They continue vomiting on our shoes. I am glad the president has just cancelled and banned harambees. But we pray that that is not cosmetic. We are saying if you are banning harambees, let us ban them, but let us ban stealing too, because we are also allowing stealing. It is wrong for us to keep quiet when men and women are doing what is not right. And therefore I have stood and said, I will not stand aside as you do what is wrong, regardless of whether I'm wearing yellow or not. And therefore, we have continued to say that we voted for a government to give services to the people of Kenya, regardless of where they come from. And if what we voted in must count for something. Sometimes I wonder, why did we deny Raila Amolo Odinga the votes? But I want to say here, and say it loudly,
I think the Kikuyu community has been vindicated. We can work with anybody, can't we? And so, as we sit here and as we send this wonderful man over and above, we are telling Jimmy, please pick up the mantle. Why are you letting this candle burn and go? Pick it up and let's move together. So for us as Kenyans, how I pray that every one of us who gets an opportunity to be a leader will walk like this man has walked. Gen Z, mko? Wonderful. Bado mnakula KFC? You can see the kind of leaders we have. They have lost touch with reality. I was the first man to say that there was a problem with that finance bill. Did you hear me say it? What did I say? I said finance bill. They called me names. Spoke about me in parliament for 2 hours. They said I was clueless and I didn't know what I was saying. I posed to them a question between them and now. And me, who now knows what he was saying. And what we must say is that leaders must never lose touch with the common people. Because this is a challenge we have. Once we get into our Range Rovers and the big V8s, go to those special places, we then forget where we came from. A few days ago, we were all here kneeling and begging you, please vote for us, singing songs that you asked us to sing. But when we get to those privileged positions, then we forget that. And it is important that we are reminded. Thank you, Gen Z, for reminding us that. The other day, they said that I was organizing Gen Zs. And I said, if Gen Zs, who are my sons and daughters, come to my office, and they say they wanted to be addressed by the governor, wouldn't I be stupid not to address them? And so I will continue addressing them. But I wish you well. I want to tell you that you are now in the mountain. This is where the mountain is. Na baba karibu mji kwa mlima. Last time we ulitafuta watu hawajui mlima. Iko watu wanaelewa hii mlima vizuri. Come and we see that. May God bless you so very much. Asante sana. Governor, asante sana. Damu ya Mau Mau hiyo. Damu ya Mau Mau. Makofi tena ya governor. Nikimalizia on the other side, nimeona akina Eugene, akina Kalonzo. Yule mwingine anaitwa nani? Anaitwa Peter Munya. Akina Peter Munya wakizungumza, lakini pia vile vile wakiwapa hongera Gen Z kwa kuendelea kupambana. And nimependa alivyonyosha maelezo pale. Amesema kwamba wajua sisi ndio tulikuwa tunapambana, lakini nyie mmepambana hata zaidi yetu. Yaani mmeiweka kwenye level nyingine. So wameendelea tu kuwapongeza wananchi kwa kitu ambacho wanakifanya, lakini pia vile vile na wao pia wana support kabisa Ruto must go, and Ruto asipochunga this time round itakuwa tofauti sana. So tuwasikilize pia na wao. Tukimaliza watu wahakikishe kwamba wana subscribe, wale ambao hawaja subscribe, kwa ajili ya kuendelea kupata taarifa nyingi na mpya kila wakati. Yani kadri siku zinazozidi kuendelea, Ruto anaendelea kupatana na masaibu sana. Yani Ruto anaendelea kupatana na shida nyingi. And ndo hivyo, ndo matunda. Usikilize watu. Wewe unategemea sehemu moja. Unaona kama sasa hivi alikuwa anategemea sehemu moja. Anaweza kaenda wapi? Apart from labda nyumbani. Sasa but nyumbani hatuwezi tukahesabu kwamba ataenda. Huko obvious atakuwa atapewa support. But sasa sehemu hizo zingine itakuwaje? Pata kura Kenya nzima. Kisha pata kura Kenya nzima, mambo yataenda vizuri. Tukutane kwenye video ambayo inafuata. Bye bye. Na tunashukuru vijana wetu ambao mara nyingine tulifikiria hawaoni shinda zile siku, wameamka zaidi yetu na wamehakikisha hii serikali iko iwajibike. Demand ya Gen Z ni uwajibikaji wa serikali, sababu serikali inasimamia watu na fedha za watu. Kwa hivyo watu wanasema lazima iwajibike. They want an accountable government, not a government that leaves lunch when the citizens are suffering.
not a government that spends money anyhow and accountable and continues taxing people. Not a government that does not care about business people, doesn't care about the youth. Not a government that wants the young people to defer their dreams, even as they enrich themselves and pocket the resources that are there. So this demand for an accountable government will continue. Na sisi tunaunga mkono, jinsi na tuko pamoja na wao. These young people are very educated. They are able to analyze issues. They have gone to the best schools. So a window dressing exercise will not satisfy them. So forget about saying you want to do some changes. Up here, when corruption starts from the bottom in Ingia kwa civil servants mpaka huko chini, what they want is complete overhaul of how government is run so that they can see value for their money. Uwezi kuongeza, kuendelea kuongeza taxes when probably most, I would even say close to half of the money is actually misused. Ni matumizi na misuse ya pesa ya serikali wanataka iende chini, hiyo pesa itumike vizuri kulipa hiyo mandeni, Kenya iweze kuenda mbele. So any cosmetic changes will not satisfy them, neither will we be satisfied as leaders. So hivyo tunaambia Gen Z, don't relent on your demand, continue demanding. Today, we say to those who lost their lives last year, during the Maandamano, 75 of them, we say to the 41 Gen Zs who lost their lives, and they're all very young. From Rex, who was 29, that we buried in Machakos the other day, to Kennedy Onyango, who was only 12 years, and who took almost 8 bullets. And this system keeps changing the story. But Kenyans saw a little boy of 12 years whose body was riddled with bullets and who died at the hands of our police. We are here to commemorate these deaths, but also to salute the freedom fighters. These young Gen Zs, 41 of them, are heroes just like the freedom fighters of our first liberation, who got the colonial government out of place. Freedom fighters of the second liberation who went on Sabasaba Day and got the Nyayo system out and who said Moi must go, and Moi went. Today we hear these young heroes saying Ruto must go and Ruto will go. We have no doubt about that. It's a matter of time. We know he's trying to panel beat his government, to put some very cosmetic changes, to form task forces. We must thank the Law Society of Kenya for rejecting to be lured into a system of cleansing an already failed regime. Let us listen to the voices of the millions of Kenyans who are saying Ruto must go and ensure Ruto goes. As Azimio, we want to assure them that we stand with them. Their cause is our cause. We have listened to our parliamentarians speak and even followed debate in our Senate. And we heard some of our parliamentarians say, blood was shed on the hallowed grounds of Parliament, and that Parliament needs cleansing. Senator Wambua, the only way we can cleanse our Parliament is by acknowledging that what happened was a vote of no confidence in the Parliament of Kenya. And when the people went in and took the mess, they took back their power. They exercised their constitutional right under Article 1, and Parliament stands impeached. The only way to cleanse this Parliament is to ensure that we have an IBC in place, and that's why I agree with His Excellency that Ruto should sign the assent to the IEBC bill so that we reconstitute IEBC and prepare for a fresh election where this parliament should seek fresh mandate. And Ruto must realize that he and his government no longer enjoys the confidence of the people of the Republic of Kenya. So on this Sabasaba Day, we want to urge our agencies and all those who believe in this cause that the mission is not done.
until Zakayo ashuke.